Chama chetu kama vilivyo vyama vingine, hatunabudi kuwahimiza wanachama wetu, wapenzi wetu na wananchi wengine wajitokeze kwa wingi kujiandikisha kuwa wadi za chama mkoa na wilaya na kata na tawi. Katika kinyang'anyiro kile, mkifika mahali mnabanwa, mnaahidi tuchagueni tu, msiwe na wasiwasi, sisi tunaweza. Alafu mkishahidi mnasahau odo. Lingine ambalo kubwa ni uchapishaji na usambazaji wa katiba inayopendekezwa ili watu waisome. Tumelizungumza hili, tuchapishwe kwenye vitabu, tuchapishwe kwenye magazeti, kwenye vyombo mbalimbali, ili watu waweze kupata nafasi ya kuisoma na kuielewa, tuweze kuona machache ndani ya kile ambacho Mheshimiwa Rais alikizungumza. Lakini kama nilivyokujuza pale mwanzo kuwa ni hotuba ya Rais, baadhi ya sehemu hizo ambazo zinatengeneza habari uza katika magazeti mengi hapa Tanzania. Nimemwalika hapa asubuhi hii Comrade Heri Juma, yeye ni mwenyekiti wa UVCCM wilaya Ilemela. Bila shaka karibu sana Heri, baada ya siku nyingine. Heri ya mwaka mpya, tujaona toka mwaka umeanza. Namshukuru Mungu kwa hiyo. Karibu sana. Asante sana. Ni miaka 38 ya Chama cha Mapinduzi. Pengine ukiwa kwanza nitazame, ukiwa kama kijana na ukiwa ni mtu ambaye una madaraka makubwa na mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM, pengine ninyi kama vijana mna lipi la kujivunia kama vijana wa Chama cha Mapinduzi? Naam, tuna mengi ya kujivunia. Asante sana ndugu mtangazaji. Tuna mengi ya kujivunia kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, hasa katika kuadhimisha miaka 38 ya Chama cha Mapinduzi. Jambo la kwanza kabisa na la msingi ni kwamba tunajivunia kuwa kwenye chama kilichobeba historia ya taifa letu. Hii ni heshima kubwa sana ambayo sisi kama vijana tunaipokea na kuienzi. Lakini jambo la pili ni kuwa kwenye chama ambacho kimetupa uhuru wa kidemokrasia, ambao mpaka leo Heri na mimi ni mwenyekiti miongoni mwa wenyeviti wa vijana. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo tunalishukuru, na Mungu akitubariki tukafikia miaka 100 na matunda haya maana yake yanazidi kufanya kuongezeka. Lakini faida kubwa zaidi ni kwamba tunashukuru tumefikisha miaka 38 tukiwa kwenye chama ambacho kina viongozi ambao ni imara, ni madhubuti, na ambao wamekivusha chama katika nyakati mbalimbali ambazo sisi kama vijana tunaendelea kujifunza ni namna gani ya kukiendesha, ni namna gani ya kukilea, na namna gani ambazo tukakitumia kuendelea kushika dola katika miaka inayoendelea kusonga mbele. Nikiutazama uchaguzi mkuu wa hapo Oktoba mwaka huu, ninaona kama vijana wameibeba turufu. Wao ndio wanayo turufu ya kusema huyu ndio akae kuwa kiongozi. Pengine ninyi kama vijana na Chama cha Mapinduzi hamtishiwi na vijana kutoka vyama vingine vya upinzani? Hii kasi, maana naona vijana wote nikitazama Chama cha Mapinduzi vijana kuna kasi. Nikitazama vyama vya upinzani kuna kasi. Pengine ninyi hii kasi ya vyama vingine vya upinzani, hasa tunapokuja kuzungumzia vijana kama vijana ndani ya miaka 38 ya chama cha kwa na chama cha Mapinduzi, pengine si tishio hili? Unajua, ingekuwa ni tishio kama sisi vijana tungekuwa sio sehemu ya system yenyewe. Ingekuwa population ya vijana ni kubwa, alafu tunaangalia within the system hakuna vijana, kungekuwa na tishio fulani. Lakini ili mradi population ya vijana ni kubwa, na bado katika system ya chama na serikali vijana wenzetu wapo ambao wanawakilisha mawazo yetu na wanatenda kwa niaba yetu, bado hili si tishio. Lakini kikubwa zaidi, hoja ya ujana katika siasa za mwaka 2015 haina nafasi sana. Nafasi kubwa kwenye uchaguzi huu ni sifa. Ni sifa. Kwamba vijana mnapoamua kumuunga mkono mtu, je, mnayemuunga mkono ana sifa? Hiyo ndio turufu. Vijana mnaposema sasa sisi tunaingia wenyewe, je, nyinyi mnaoingia wenyewe mna sifa? Hiyo ndio turufu. Lakini wingi, umaarufu wala hausaidii chochote katika uchaguzi. Kinachomata, na Watanzania sasa wanajua kwamba kinachomata sasa ni nani ana sifa ya kuwa pale, ni nani ana sifa ya kuchaguliwa, nani ana sifa. Hata mwenye umri wa 18 ana sifa ya kuchagua. Hivyo hivyo mwenye umri wa 18 ana sifa ya kufanya nini? Ya kuchaguliwa. Sifa. Kwa hiyo uchaguzi wa 2015 ndani ya chama chetu cha Mapinduzi vijana tumejielekeza katika sifa. Hatujajielekeza kwenye umri nini, wala sio tabia ya CCM kujielekeza katika mambo haya. Nilikuwa nikifuatilia jana hotuba ya Mheshimiwa Rais. Alizungumza kitu cha kitu kimoja kwamba kukifanya chama kuwa hai. Na alichokisema Mheshimiwa Rais ni kwamba mnahimizwa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kufanya mikutano ya mara kwa mara kuzungumza na wanachama wenu. Lakini kuna baadhi ya viongozi hawafanyi hivyo. Lakini wakati akizungumza akaonesha hofu kama kuna wengine wanaogopa kufanya hivyo. Nadhani kwa nini, kama ni kiongozi, kwa nini uogope kuzungumza na watu? Unajua kuna viongozi ambao wanachaguliwa kwa malengo,
na kuna viongozi wanaochaguliwa bahati mbaya. Wale wanaochaguliwa kwa malengo, wanajua lengo langu la mimi kuchaguliwa ni kuhakikisha ninafanya siasa za ya chama ndani ya chama, na nasikwajibu kufanya siasa ya chama ndani ya umma. Siasa ya chama ndani ya chama ni ile ya vikao ambavyo vimeainishwa kwa mujibu wa katiba. Una kamati ya siasa, mwenyekiti, una halmashauri kuu, kuna secretariat mle, umeelewa vizuri eh? Kuna ziara ya matawi, kuna ziara ya wilaya ndani kwa ndani. Lakini pia kazi ya umma, sasa nyinyi kama chama kwenye umma mnao siasa ya kwenda kuisimamia serikali. Viongozi wa kata wa kamati ya siasa ya kata ina wajibu wa kusimamia ODC. Hii ni kazi ya umma. Mnao wajibu wa kusimamia halmashauri nyinyi kama viongozi wa CCM wa wilaya. Mnao wajibu wa kusimamia ofisi ya viongozi wa mkoa nyinyi kama kamati ya siasa ya mkoa. Hii ni kazi ambayo haifanywi CCM ndani, inafanywa nje. Na hauwezi kuisimamia serikali kwa kuwaita ndani watumishi wa serikali, mkateta kisha mkatana. Usimamizi wa serikali ni wewe kwenda field. Miahidi watu kujenga barabara, wewe mwenyekiti wa chama, katibu wa chama, mwenyekiti wa vijana, mnaambatana kwenda kuangalia mradi namba 8 tulioahidi kwenye ilani umetekelezwa kwa kiwango gani na ni lini umekamilika. Je, wananchi ambao tuliwaahidi zahanati imejengwa na je huduma zinatoka? Hii ndio kazi ya umma. Ukiyafanya haya, hakuna mwananchi ambaye atasema chama hiki sikitaki. Kwa sababu kila anapoona ana shida, anawaoneni kwenye shida zake. Kila anapoaoneni kwenye mahitaji yake, anaona hawa ni sehemu ya ustawi wangu. Kwa hiyo kwa msingi huo mimi naendelea kuwasii viongozi wa Chama cha Mapinduzi na vijana wenzangu kwamba wajibu wetu wa kuchaguliwa ni wa kutimiza yale ya chama ndani ya chama na yale ya chama ndani ya umma. Huo ni wajibu ambao tuliuomba mwaka 2012 na hatuna hiari, ni lazima kuufanya. Lakini pia wanachama pia wapime kama unamchagua mtu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, staili ni ile ile. Shughuli zinafanywa ndani kama kitchen party, basi lazima ujiulize kuna nini? Mwenyekiti ana shida gani? Katibu ana shida gani? Hao viongozi wana shida gani? Leo namsikia kiongozi wa upinzani yuko huku. Wewe umetulia tu hata ushtuki. Kwa hiyo kimsingi niwakumbushe tu na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu alikuwa muwazi. Ninachompendea JK mimi ni rais na mwenyekiti ambaye ni muwazi. Na ni mtu ambaye anapenda kutoa mtazamo wake bila kuwa na pazia hivi. Ni kweli kabisa viongozi wengi tunajisahau na ile ilikuwa ni dira mwenyekiti ametupa kujipambanua upya ili kwa fursa iliyobaki tuweze kutimiza wajibu wetu. Nakushukuru sana comrade, bado tunaendelea. Mtazamaji kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama kipindi tuongea asubuhi, na ni katika sehemu ya habari kubwa zaidi tukiangazia itokanayo na maadhimisho ya miaka 38 ya Chama cha Mapinduzi, sherehe ambazo zilifanyika mkoani Ruvuma hapo jana, lakini tunaangaza mengi ambayo Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho aliyazungumza kule Songea. Lakini tunaangalia pia na uhalisia. Niko naye hapa Heri Juma. Yeye ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM. Heri, kuna kitu pia ambacho jana kilizungumzwa, kitu kuhusiana na spidi ya elimu juu ya katiba inayopendekezwa. Chama cha Mapinduzi ndio wamebeba hili, kwa maana kwamba ndio ambao kwa kiasi kikubwa wamehusika mpaka kupata katiba inayopendekezwa, kwa maana kwamba upande wa pili ulisusia bunge maalum la katiba. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi ndicho chenye jukumu la kuhakikisha kwa hata kama hii katiba inayopendekezwa ina mazuri, basi watu wanayajua hayo mazuri. Lakini ni kile ambacho hata jana tulikuwa tunamjadala hapa asubuhi, ile kasi ile ya kusambaza katiba inayopendekezwa, watu waisome, watu waione, ni dhamana ambayo chama bila shaka lazima kione hiyo. Pengine bado hali hiyo inasuasua. Labda nikusahihishe kidogo. Hili sio jambo la Chama cha Mapinduzi. Hii ni jambo la serikali. Na hata bunge lilopitisha hii katiba pendekezwa ni bunge ambalo alikuwa bunge la CCM. Lilikuwa ni bunge la wananchi wenyewe. CCM kilikuwa ni chama kimoja tu miongoni mwa vyama zaidi ya 7 ambao vilibaki wapi ndani? Ndani ya ukumbi wa bunge. Ukiachilia mbali vyama vitatu ambao viliondoa. Sinshaelewa vyama vinne. Kwa msingi huo, hii katiba iliyoletwa ni tunda letu sisi wenyewe kutokana kwenye makundi ya wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara, vyama vya siasa waliokuwa katika bunge. Sasa katiba hii imekuja, jukumu la serikali sio kutengeneza vipeperushi vya ndio na hapana. Mpaka sasa kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kama unanitazama hivi sasa ama wadau wananitazama, ilikuwa ni jukumu letu la msingi sasa nakala hizi zio zimewafikia wananchi wa kawaida. Tusingependa katiba hii pendekezo iwe ni album ya mtu kutizama na kuweka pembeni kisha akapiga kura kesho yake. Tungependa sana katiba hii watu wawe nayo kwa wakati, waisome, waipitie, tusifanye mambo kwa tumetimiza wajibu. Ukimpa mtu nafasi ya kuipitia katiba, ina mambo mengi mazuri, lakini haya mazuri mtu anayaonaje? Katiba hana, anasema wewe umewekwa kwenye mitandao na nini. Kwenye mitandao wangapi wanafika kwenye mitandao? Tanzania yetu kuna maeneo ambako bado mtandao ni shida. Lakini pia kila Mtanzania ana uwezo kuingia kwenye internet.
Sushanielewa vizuri. Wengine tuna visimu vyetu vile vya tochi, hiyo interneti sanga. Sushanielewa vizuri. Kwa msingi huo mimi naiomba serikali kupitia katika Wizara ya Sheria na Katiba jukumu la kusambaza katiba huko ile umechelewa sana. Wamechelewa kama we are really serious with this business. Tumechelewa. Inatakiwa katiba hii sambazwe na si kusambazwa tu bali na zoezi la uelimishaji lifanyike. Maana upotoshaji unafanyika na ukiendelea kufanyika upotoshaji kimsingi ni kwamba tutapoteza dira ya jambo hili na watu wataona halina maana kumbe ni jambo ambalo lina mafanikio makubwa. Lakini pia kuna habari za yaliyomo humo na nini, tusikatae kupiga kura na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katueleza jana, nendeni mkapige kura. Ukishaisoma ile katiba ukaona yaliyomo ni mazuri, piga ndio. Ukiona yaliyomo ni mabaya, bado unayo haki yake ya katiba kupiga kura ya nini? Ya hapana. Lakini usikubali kushawishiwa kwamba usende kupiga kura. Huyo anayekwambia usende ana matatizo. Na yeye hajitambui kama ana matatizo. Unajua unaweza kuwa na matatizo afu ujijui. Kwa hiyo ili Watanzania muonyeshe hisia zenu kwamba jambo hili ni zuri kwetu, kapigeni kura ya ndio. Jambo hili ni baya kwetu, kapigeni kura ya hapana. Lakini kusema nakaa nyumbani liwalo na liwe, umkomoe mtu. Na hapo tunakuwa tunaipigisha nchi maktai. Hilo tukisalia hapo hapo nilikuwa nalitazama kwa hicho jingine tena. Kwamba kuna muda utafika kwenda kutoa elimu kwa wananchi. Kwenda kupiga kama kampeni hivi hasa wale ambao wanaona katiba ile nzuri watakuwa na muda wa kuwashawishi watu kuiona nzuri. Lakini bashaka kazi itakuwa ngumu ndipo kama watu watakuwa hawajapata kama unavyosema nakala na kusoma. Maana kwa kuambiwa kama na huu mfuko ukifungua una mambo mazuri na dhahabu. Kiza tu ukishika hivi unasikia mgumu mgumu. Unaweza kufungua ukakuta kuna mkaa au kokoto. Sawa sawa. Comrade. Sasa nilikuwa ninapata taabu hapa. Ninaona ugumu utakuwepo tena. Kwa maana kwamba kuna makundi mawili. Kuna kundi la wale ambao wanaiunga mkono katiba inopendekezwa, Chama cha Mapinduzi kiwa ni mwanachama wa kundi hilo, na watu wengine si tu wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kuna kundi jingine wao hawahitaji katiba inayopendekezwa. Sasa nikitazama makundi mawili haya lazima yatakwenda kwenye beto, yatakwenda kwenye uwanja wa vita tuseme, uwanja wa ushindani lugha nzuri. Kwa maana kwamba hawa watajitahidi kila wanavyoweza kuwashawishi watu wao kuwa hii katiba ni nzuri. Hawa nao watafanya kuwashawishi watu kuwa hii katiba sio nzuri. Pengine ninyi kama mkiwa upande wa kuwashawishi watu kuwa katiba hii ni nzuri, huo uwanda huo wa ushindani na utazamaji, huu uwanda ni mzuri na ni mwepesi sana kwetu kwa sababu tunachokipendekeza, asilimia kubwa ya tunachokipendekeza kinafanana na uhalisia wa mahitaji ya watu wetu. Kwa hiyo kumwambia mtu bwana hiki chakula ni kwa ajili yako, mtu mwenye njaa anajua kweli ni kwa ajili yangu. Sio naelewa vizuri. Ni kwamba katiba ile yamo madhaifu, tusidanganyane. Katika katiba inayopendekezwa yamo madhaifu. Yamo naiona, lakini hakuna kilichokamilika na ndio maana bunge lile likawepo. Mnapendekeza, tunapitisha katiba, yale ambayo yanaonekana yana udhaifu bado wanalo jukumu la msingi kama bunge kuangalia kufanya marekebisho kwa kule ambako kuna nini? Kuna matatizo kwa sababu katiba ya 77 ifanye marekebisho mangapi? Mengi tu. Kwa hiyo kwenye hili la ni namna gani tunajipanga kuhakikisha katiba hii inapi, kwanza tunaiomba serikali na kwenye hili kwa kweli Chama cha Mapinduzi mwema tuisimamie serikali ihakikishe katiba hizi zinatoka kwa wakati. Tusifanye hadaa. Katiba hizi zitoke kwa wakati, watu wapewe. Baada ya watu kupewa, sasa mimi heri nitakwenda kuwaelimisha watu. Wewe utakwenda kwa wana habari wenzako uambie ndio wa mahapana kwa sababu hizi na yule naye atakwenda yule kwa anakwenda, lakini kimsingi ni kwamba Watanzania wakipewa nakala hizi na wakaelimishwa yaliyomo ndani ya katiba ni bora zaidi, hata ambao wanasema hapana wataona aibu. Lakini jambo la faraja ni kwamba kuna watu wametangaza kususia mchakato. Unasema ninaposema nasusia mchakato manake unasusia hatua ya kupiga kampeni ile, unasusia hatua ya kupiga kura, unasusia kila kitu. Kwa hiyo hata unaposema kwamba kuna kundi la watu wataibuka wanasema wakafanya kampeni ya hapana, hawapo. Hawapo kwa sababu washajitoa. Wenyewe wamekataa tangu bunge, wamekataa tangu katiba ipendekezwa, wamekataa kura ya maoni, kwa hiyo hao hawapo. Kikubwa ni sisi tuliobaki wa ndio kwenda kuwaelimisha watu kwa kina kwa sababu hatuna mpinzani kwa hiyo. Unaokea kwamba ukawa hawataenda kuzungumza na watu? Wakienda watakuwa ni wanafiki. Kwa sababu wametuambia, wamesusia mchakato huu, hawautaki. Hawataki hata kura ya maoni iwe mwezi wa 4, hawataki. Kwa hiyo kama hawataki maana yake ni, na sisi tushasema bwana hii tunakwenda nayo hivi. Tukawaambia wananchi wakikubali ndio tuipitishe. Wakisema hapana tuache, lakini lazima iende hivi. Wao wanasema haiwezekani. Sasa wakija tena wanasema nyinyi wanafiki bwana. Na tunaambiwa dalili za watu wanafiki bwana ni ngapi? Wakizungumza wasema uongo, wakiahidi hawatekelezi, na wakiaminiwa hawaaminiki.
Kwa hivyo unataka kunihakikisha kuwa mategemeo yako ni kwamba hautaona ukawa wakienda majukwani na kuizungumzia katiba inayopendekezwa, kwa sababu tu toka mwanzo umesusia mchakato mzima, lakini pia wamesusia kupiga kura ya maoni. Kwa maana ya kwamba hawana ushiriki wote. Kwa hiyo matazamio yako ni kwamba hawatashiriki sehemu yote ile kuizungumzia katiba inayopendekezwa. Kama ni wa kweli hawatoshiriki. Kama ni wa kweli hawatoshiriki, maana ukisema nimesusia safari hii, akitegemei kukukuta kwenye kituo chochote unasubiri basi letu likupe lift. Sio bwana. Usaini nimesusia mimi kwenye hii safari sendi. Atakutegemei brother kukukuta sehemu yote umesimama sasa. Jamani, hebu nisogezeni mbele hapo. Wewe usisia safari. Sasa hawa walitangaza mwanzo na wamerudia majuzi. Wametangaza kwamba sisi kwenye habari hii ya mchakato. Sasa kusema hapana, achieni makundi mengine. Nyie ukawa tumeshawaweka pembeni. Tuachie makundi jamii mengine yanayoiopozi au yanayokubali yaseme. Na mbaya zaidi kitu ambacho nakiona na nikiseme hapa kulingana wakati tu umekwenda sana. Niseme kuna kitu kinafanyika ambacho ni hatari sana. Sisi wanasiasa tunataka kufanya katiba hii kuwa ni bargaining between the ruler na wale watawala watarajiwa. Sioshanelewa vizuri. Yaani nataka kufanya katiba hii kama ni mali ya watawala na watawala watarajiwa kubargain. Kwa hiyo yale wasiokubaliana wao hata sisi tunalazimishwa tusikubaliane naye. Haiwezekani. Hawezi kuwa na nchi ambayo kakundi fulani ka watu niko kanakoamua mustakabali wa nchi nzima. Eti kwa sababu kafu CCM TLP tumekataja mtu fulani, basi na wananchi wote wanapumbazwa juu ya jambo hilo. Haiwezekani. Nchi haiwezi kwenda kwa sababu nyinyi watu wawili mmekataa. Na hilo ndio linalofanyika Tanzania sasa hivi. Kwamba kwa sababu kuna mambo ambayo ukawa hawayakubali, wanashindana na CCM katika mambo hayo, basi yale mengine yote nao ni ya hovyo kwa sababu kwenye haya mawili sisi vyama vya siasa tujakubaliana. Vyama vya siasa ni nini? Kuna wakulima kule. Kuna wafanya kazi, kuna wafanya biashara, kuna wasomi ambao wanatuzidi upeo kuliko vyao tulionavyo. Hawa wote tunawaweka pending, yetu tunawasikiliza watu kwa sababu wana title za kisiasa. Mimi naomba kwenye hili tena ningeomba zile asasi za kiraia na makundi mengine ndio yangejipambanua zaidi kuliko sisi vyama vya siasa kueleza habari hii. Nadhani tungeleweka vizuri zaidi. Heri yako mengi ya kuzungumza, hasa ikiwa ni yatokanayo na hotuba ya Mheshimiwa Rais jana katika maadhimisho ya miaka 38 ya Chama cha Mapinduzi. Swala jingine ambalo ningependa tuzungumze mimi na wewe pengine, jana Mheshimiwa Rais alizungumza, lakini pia nilisikia hata katika utangulizi wa Nape na huyu lakini pia Kinana, uongozi wa juu wa Chama cha Mapinduzi wanajivunia sana hii leo na kuonesha kutokuwa na hofu kuelekea uchaguzi mkuu kwa kutumia matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa maana ya ile asilimia ambayo Chama cha Mapinduzi kimepata. Lakini shaka hakuna, mimi na wewe tumeona ile vuta na kuvuta katika uchaguzi wa serikali za mitaa, katika uhalisia huo tukiweka kando ile asilimia ya ushindi, lakini ile vuta na kuvuta ile ambayo tumeishuhudia, Heri, una utazamaji uchaguzi mkuu hapo mwezi Oktoba? Kwa hiyo vuta ni kuvute hiyo. Unajua avumai baharini ni papa lakini wengine wamo. Avumai baharini ni papa lakini wengine wamo. Lakini jambo lingine, Waswahili wanasema kila muomba chumvi anaombea chungu chake. Sio bwana. Kwa namna yote ile uchaguzi wa mwaka huu utakuwa huru, haki na wa amani kama kweli tutakuwa ni dira ya kuamua kufanya hivyo. Lakini kwa nini CCM tunajiamini? Sisi vyama vyote kwenye katiba zetu tumeainisha kwamba lengo kuu ni kukamata dola. Kipimo cha kwamba wewe unakubalika, kipimo cha kusema mimi nina nguvu, kipimo cha kusema watu wananikubali ni uchaguzi tu. Katika vyama vyetu vyote, sio kujaza watu kwenye mikutano, sio kuwa na blogs nyingi, sio kubadilisha sare mara ina rangi hii mara ina rangi ile. Kinachoangaliwa ni je, huyu anakubalika kiasi gani? Na kipimo cha kukubalika ni kushinda uchaguzi. Kwa mfano wilaya yangu Ilemela mimi nimeshinda kwa 61%. Chadema ambao ina mbunge, ina madiwani 6, mimi na madiwani watatu tu, nimeshinda kwa 61%, wenyewe wana 34%. Kwa hiyo ninaposema mimi hapa, Ilemela mimi CCM nina nguvu. Kwa sababu nimefanikiwa kwa kiwango hiki. Mwenzangu mwenye ushawishi wa mbunge, mwenye ushawishi wa madiwani, mwenye ushawishi wa nani, akufanya vizuri. Na hiyo inanipa dira kwamba tunakokwenda sasa, nafasi ya mbunge CCM itashinda, nafasi ya madiwani CCM itafanya nini? Itashinda. Lakini si hivyo tu. Unajipima pia kwa mtazamo wa watu. Kwa mfano jana Mheshimiwa Rais na tulizungumza ile moja kwa moja. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama jana ameshauri. Akasema jamani, miongoni mwa mbinu za kushinda ni pamoja na kuwa na mgombea ambao unatarajiwa na nini? Na watu. Kwa hiyo kama kwenye serikali za mitaa mmetoka kwa 70% na ngapi, 80% ngapi sijui, mnakuja hapa kwenye serikali kuu, mnaangalia changamoto za kule zilikuwa ni nini. Aha, kumbe kwa tulishindwa kwa sababu hii, kuna sababu hii, kuna sababu hii. Mkishazifanyia zile kazi zile sababu, mnashindwaje nyinyi?
Ndio maana sisi tunasema tuna uhakika mkubwa sana wa kushinda. Lakini pia tunaendelea na naomba wana CCM watumie ushauri aliotupa mheshimiwa mwenyekiti, tukawashawishi watu. Chama hiki kina watu wana uwezo mkubwa sana. Wana uwezo wanaokubalika, wanaopendwa na watu. Tukawashawishi wao ndio wagombea wetu. Tukifanya hivyo, matarajio yetu yaliyotolewa na katibu mkuu wa chama chetu, mwenezi wetu na mwenyekiti wetu yatatimia, kwa sababu tunawagombea ambao ni matarajio ya Watanzania wenzetu. Lakini tusilete wagombea ambao ni mali ya mifuko yetu. Hao wagombea watakuwa ni hatari sana, kwa sababu manufaa unayo wewe peke yako. Unaleta mgombea wa ubunge, manufaa unayo wewe tu mwenyekiti peke yako. Unaleta mgombea wa urais, manufaa unayo wewe tu peke yako. Lakini ukileta mgombea ambaye watu wote wanasema tutanufaika naye kwa msingi wake, kwa maadili yake na wasifu wake. Bila ya shaka kila Mtanzania atapanga foleni kwenda kumpigia. Na mimi naamini tutaleta wagombea wazuri na tutashinda kwa kishindo safari. Nikisalia hapo hapo. Ndio. Kuna kauli nyingine katika hilo hilo jana mheshimiwa rais katika hotuba yake alisema kwamba bado ndani ya chama cha mapinduzi si tu lazima wale ambao wamekusha kusikika zile mbio mbio zile tulizosikia juzi mwake mbio mbio, kila mtu ni mbio mbio sana lakini lakini mheshimiwa rais alisema kwa kuna watu hata kama hawapo kwenye mbio lakini unaweza kuwaweka kwenye mbio kwa kama unaweza kumchukua ukamchukua Heri kwa bana wewe unafaa hata kama hajui kama anafaa. Hilo kwako likoje? Unajua kwa kwamba hawa ambao tumekusha kuona tayari kwa hapo kwenye hizo ninazoita mbio mbio hizo pengine hakuna mwenye sifa labda mpaka mheshimiwa rais au mwenyekiti wa chama aseme kuwa kuna wengine wanaweza kushauriwa kugombea. Kauli kidogo hiyo kwangu mimi ilikuwa tata. Unajua mheshimiwa rais bwana nampenda sana huyu jamaa huyu. Yaani tungekuwa na wenye viti wa hivi atoke yeye aje mwingine wa namna hii sisi hemu itaendelea kufanya vizuri. Alichosema mheshimiwa Kikwete mwenyekiti wa chama cha mapinduzi taifa alikusudia jambo moja. Mpaka sasa ndani ya chama cha mapinduzi walojitoa kinaganaga kutangazania hawavuki watu wawili. Waloita vyombo vya habari wakasema bwana na mimi safari hii nimo, hawavuki watu wawili. Na nadhani ni ndugu yangu Januari na mtu mwingine mmoja nadhani. Lakini bado tunao watu wenye ushawishi, wenye nguvu, wanakusoma unasikia sikia tu anaweza akawemo labda. Anaweza akawemo. Hakuna aliyowafikia akamwambia. Inawezekana labda wanasemwa tu lakini nia hawa hawana. Sasa hili ni jukumu la wale ambao wanatamkwa tamkwa na wale ambao hawajatamkwa. Mwenyekiti wetu wa taifa katupa jukumu. Jamani hawa wanaotamkwa tamkwa na wale wasiotamkwa, sasa ni muda wetu kuangalia ni nani mwenye wasifu na sifa za kutuvusha tukamshawishi. Na hawa ni wengi sana. Ni wengi sana na naamini wale ambao hawajatangazania tukawafuate. Wale ambao wametangazania tukawaimarishe kama wanatosha. Wale ambao bado kabisa basi tukawashawishi waje. Lakini mimi naamini tutakwenda. Yeye mwenyewe ametuambia mheshimiwa rais katika hotuba yake aliyotoa Uchina. Alisema anaamini kwamba rais ajaye atakuwa bora kuliko yeye. Kwa hiyo tunaamini kwa msingi huu aliotengeneza wa kutupa ujasiri wa kuwashawishi watu tunaoamini kwamba wana uwezo wa kuvaa viatu vyaji kwa niaba ya Watanzania wote, tutapata mgombea mzuri ambaye atakuwa ni rais mzuri na hatimaye amiri jeshi mzuri na hatimaye mwenyekiti mzuri wa chama cha mapinduzi. Nikitazama duru za siasa, nikiangalia upande wa pili kuna kwa muungano wa vyama vinne. Chama cha Mzee Makaidi, chama cha Profesa Lipumba, chama cha Freeman Mbowe na chama cha James Mbatia. Si kama hao ndo wanamiliki vyama, nasema ni kwa maana ndo wenye viti vya vyama ambavyo vinatengeneza umoja wa katiba wananchi ukawa. Wale kwa wao walisema kuwa watasimamisha mgombea mmoja ambaye watamuunga mkono wote kwa pamoja. Sawa sawa. Wao ndio mbinu yao hiyo. Lakini mpaka sasa hatujasikia mtu yeyote ndani ya ukawa akitangaza nia wako kimya. Lakini ndani ya chama cha mapinduzi si mtu mmoja. Kuna watu wengi ambao wamekusha kuonesha dalili ya kutaka urais. Lakini naona kama ni jinai ndani ya chama cha mapinduzi kuzunguka kabla ya muda kuonesha nia ya kutaka urais. Pengine kuna siri gani hapo hili? Kwanza ni siwe msemaji wa ukao. Wana watu wao nao wataeleza kwa utaratibu wao. Lakini kwa chama chetu cha mapinduzi, kwa chama chetu cha mapinduzi ni kwamba tunao utaratibu wetu. Chama hiki hakimzuii mtu kutangaza nia, hakimzuii mtu kutangaza nia, hakimweka taratibu zake za utangazaji wa nia. Kitu ambacho kinakatazwa kwenye chama chetu ni ile wewe kutangaza nia kisha ukaanza kufanya mambo ambayo ni kinyume cha taratibu za maadili ya uchaguzi. Sisi tuna kanuni ya uchaguzi inaeleza muda wa kutangaza nia utakuwa huu. Okay. Muda wa kufanya kampeni utakuwa huu.
muda wa kura ya maoni ndani ya chama utakuwa huu, muda wa kutafuta wadhamini utakuwa, kila kitu kimepangwa. Kwa hiyo kufanya kinyume chake wewe unabaka utaratibu, na hatuwezi kukubali wabakaji ndani ya chama. Sisi nielewa vizuri. Kwa hiyo sisi kama viongozi kazi yetu ni kuhakikisha wabakaji wa taratibu ndani ya chama wanazuiliwa. Lakini chama hiki ndio chama ambacho kimekomaa kwenye demokrasia. Umeona wewe mwenyewe, umekuwa shahidi hapa, umekuwa mashuhuda mbele ya watazamaji wote. Ndani ya CCM wanaonekana watu wenye ugombea urais ni wengi. Na wako huru. Lakini kule ambako wanasema ndio sijui demokrasia, sijui nini, kila mtu anaogopa. Anaogopa nikisema nitakuwaje na nini. Lakini kimsingi ni kuhakikishie kwamba demokrasia iliyomo ndani ya Chama cha Mapinduzi ndio inatusababisha kuwapima watu kabla. Hatusingependa, mimi nawashauri hata ndugu zangu wa UKAWA, ni vyema tukaanza kuwaonaona wenye nia ili watu wawatathmini. Msije mkatuletea mgombea kwenye boxi, zimebaki siku mbili, hatujamtathmini, upepo wa kisiasa ni wenu, anakuwa rais mtu ambaye hatukumtegemea kabisa. Kama ambavyo tumepata wabunge ambao hatukuwategemea, madiwani ambao hatukuwategemea, hatimaye halmashauri zinakufa huku, wabunge wasanii watanii watupu humu. Kwa hiyo kimsingi naomba tutoe nafasi. Watu wakao watoe nafasi, watu wenye kutangazania watangazania kwa mujibu wa taratibu zao. Sichanielewa vizuri. Na sisi huku watu wasijue watangaze. Watangaze tuwapime tuwajue kama. Nikitazama trend hiyo hiyo. Mwaka 95 hakuna aliyetegemea. Kwa baada ya mzee Mwinyi hakuna aliyetegemea kuwa Mkapa ndiye angefuata. Tuanzie hapo hivyo hivyo. Japo ndio hivyo, hizo zile mbio zile zilikuwa nyingi kuliko kweli. Unajua chama hiki bwana ni chama kikongwe sana katika misingi ya demokrasia. Lakini ni chama ambacho kimejikita katika misingi ya hoja na ushawishi. Anayefanya vizuri ni yule ambaye atajikita katika hoja na ushawishi. Benjamin William Mkapa, yawezekana katika kipindi kile alivyochuana na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete walishindana kwenye hilo la hoja na ushawishi. Na ukishasimama ukajenga hoja na ukawa na uwezo wa kuwashawishi wapiga kura, kinachofuata ni zile kura. Ukishapigiwa kura, no discussion. Tushanielewa vizuri. Kwa hiyo tunaamini ndani ya hawa wanaonekana kutafuta urais na nini, wapo watu ambao ukiwapa jukwaa la hoja, yawezekana watawazidi wote ambao wameshatangazania. Tushanielewa vizuri. Na kuna watu ukiwapa nafasi ya kuonesha ushawishi, yawezekana watawazidi wote ambao wameshatangazania. Kwa hiyo kwa msingi huo, yoyote anatarajiwa kuwa rais kupitia CCM. Yoyote. Wala uweze kusema oh, lazima fulani hata. Yoyote. Kama ambavyo rekodi yako inakuonyesha mwaka 95, yawezekana rekodi hiyo ikajirudia. Yoyote anaweza kupata nafasi ya kupurusha bendera ya chama cha. Tunao mengi sana. Hasa tukikitazama Chama cha Mapinduzi, miaka 38 ni ukongwe, ni chama ambacho kama ni kiumri kimeenda ukilinganisha na vyama vingine vyote vya siasa. Vingine tutazame vyama vingi na kasi ya vyama vingi, lakini pia na namna ambavyo watu wanaweza leo wakawa na maswali mengi wakakuulizeni kwenye majukwaa, wakakuchallengeni kwenye majukwaa, pengine si tishio jingine la chama cha mapinduzi. Unajua katika mchakato wa kisiasa, hasa kwa sisi ambao ni chama tawala, kuwa na maswali mengi ni wajibu. Kwa sababu watu wamechukua trust yao, wamekukabidhini nyinyi. Ndani ya chama tuna miaka 38. Katika serikali tuna miaka 50 na kitu. Kutokea kwenye mchakato wa tano mpaka kufikia kwenye mchakato huu wa CCM kama watawala. Kwa msingi huo hakuna anayestahili kuulizwa maswali nchi zaidi ya CCM. Kwa ubovu wa barabara lazima mjibu, kwa sababu mmepewa dhamana miaka yote. Kwa habari ya elimu lazima mjibu. Kwa habari ya ustawi wa kidemokrasia lazima mjibu. Kwa habari ya ulinzi na usalama lazima mjibu. Kwa sababu nyinyi ndio mliopewa dhamana. Tushanielewa vizuri. Kwa namna yoyote ile, Chama cha Mapinduzi ni lazima kiwe na maswali mengi ya kuulizwa kuliko chama kingine chochote. Tushanielewa vizuri. Hata kama kuna maeneo mengine yanachukuliwa na upinzani, lakini chama kinachoongoza ni chama gani? Kwa hiyo lawama yote itarudi kwa mtawala. Kwa hiyo kimsingi hoja yetu ya kwanza ni kwamba ni lazima tuulizwe maswali mengi kwa sababu sisi ni watawala. Lakini jambo la pili, sisi ndio chama ambacho kikongwe. Na hata ukichunguza baadhi ya katiba za vyama vingine, baadhi ya maeneo wamekopi kutoka kwenye katiba ya CCM. Sisi ndio mama wa demokrasia ndani ya nchi. Kama unakumbuka mwaka 92 wakati tunaasisi mfumo huu wa vyama vingi, lilikuwa ni tunda la bunge ambalo lilikuwa linaongozwa na wabunge wa CCM watupu. Wao ndo waliazimia, bwana eh, tulipofikia sasa multipartism iingie tupate washindani tuboreshe bongo. Na kweli sasa bongo za wana CCM zinaboreka. Umeelewa vizuri? Akisimama January Makamba dakika 2 anakuja Tundu Lissu dakika 3.
Akitoka Tundu Lissu anakuja nani? Anakuja fulani, anakuja Filiku Njombe, anakuja Zitto, anakuja nani? Kweli ule uimara wa hoja, brainstorming ya mambo ya kitaifa inakuwa kubwa tofauti na kipindi cha mwanzo. Yawezekana mwanzo walikuwa kukubaliana kwenye kamati kuu na halmashauri ya taifa, hayo ndio maazimio ya bunge. Lakini sasa mnakubaliana kwenye vikao, lakini mkija huku mnakutana na rutuba nyingine kutoka kwa vyama vingine na watu wengine, mnaboresha mawazo. Matokeo yake leo taifa letu linakwenda kwa kasi nzuri zaidi, kwa sababu watu wanaamini mawazo yetu tu hayawezi kuendesha nchi, kuna mawazo ya watu wengine yatatusaidia kuendesha nchi. Na hili jambo tunaweza tukajivunia, na ndiyo sababu ya kuuliza maswali. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba miaka 38 tulionayo tunajivunia, lakini pia tunajivunia kuwa na political tolerance. Ule uvumilivu. Kwa sababu tungekuwa sisi watawala si wavumilivu wa hoja zinazotolewa na wapinzani na watu wengine, yawezekana tungekuwa tumeyua demokrasia. Lakini kitendo cha uvumilivu wetu kunasababisha demokrasia ndani ya nchi ikue na iimarike, na kadri demokrasia inavyoimarika huko nje ndivyo tunavyosifiwa kama taifa. Tumeuzungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa kama rejea, na yale ambayo tuliyaona ile vuta nkuvute. Kipa tumedodosa kidogo hizi mbio za urais. Hatujazungumzia wabunge. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Unaamini kabisa Comrade Heri, idadi ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi itaongezeka katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya uchaguzi hapo mwezi Oktoba? Naogopa sana kufanya kazi ya maremshe ya haya hapa, lakini itaongezeka. Unajua tunatofautiana kwenye nafasi ya wabunge. Ninaamini chama changu kitafanya vizuri, kwa sababu tunao wabunge wengi ambao ni active. Na ukiangalia leading population ya wabunge bungeni, unaona kwamba tuna lead. Na majority ya wabunge hao kirudi majimboni wanafanya kazi nzuri sana. Sione? Na tangu 2010 mpaka sasa wabunge wengi wamefanya siasa ambayo inawatengenezea mazingira ya kushinda kwenye uchaguzi. Na ni wote wa CCM na wa Chadema. Kwa hiyo uwezekano wa kila mbunge kumaintain jimbo lake ni mkubwa sana. Na hii ni changamoto kwa Chama cha Mapinduzi, kwamba kuna baadhi ya maeneo ya majimbo ya upinzani, kama hatutofanya jitihada za ziada, majimbo yale hatuwezi kuyarudisha. Na hivyo hivyo kuna wapinzani, kama hawatofanya jitihada kwenye majimbo tuliyashikilia sisi, hawezi kuingia. Kwa sababu kila mtu kashaona hapa ni bandika bandua. Kwa hiyo nikicheza na banduliwa. Tushanielewa vizuri. Kwa msingi huo nina imani kwenye nafasi ya ubunge tutafanya vizuri. Kwa mfano nikwambie, katika nafasi hii ya mwaka 2010 2015 tumeweza kuwapima wabunge kwa mambo mengi. Kuna wabunge wamekwenda bungeni wanachangia kwa maandishi. Kuna wengine wanachangia kwa kuzungumza. Si ndio bwana? Kuna wabunge wakitoka bungeni wakija jimboni hawafanyi mkutano wowote wa wananchi. Wenyewe kazi yao ni mkutano ya vyama tu. Hata hutubia mkutano wa chama hapa, mkutano na hawa ni wabunge wote wa CCM na wa Chadema. Hawafanyi mkutano wa wananchi, hawafanyi mkutano wa chama. Huyu naye anataka arudi 2015. Sushani leo vizuri, ambaye hakuwahi kukutana na walimu, hakuwahi kukutana na wanafunzi, hakuwahi kukutana na wanahabari wa jimbo lake, hakuwahi kukutana na watumishi, hajawahi. Na wengine ni wabunge lakini ni watoro wa vikao vya halmashauri, kisoma tu ile orodha ya mahudhurio. Yeye hayupo kila siku anahudhuru mbunge. Sasa unajiuliza anachopeleka Dodoma pale aenda kusema nini? Sushani leo vizuri. Hao wote tunao. Kwa hiyo Watanzania kama kweli wako makini, mimi ninaamini mabadiliko makubwa yatafanyika. Lakini kuna kitu kingine. Hawa wabunge nao hawa bana, wana mambo. Kuna watu wana sifa za kuwa wabunge. Lakini ile capital situation yao inawaogopesha kuwa wabunge. Lakini jamii inawahitaji. Mimi hawa nilitaka niwatie heshima tu. Kwamba nchi yetu ilikofikia sasa, pesa haina nafasi tena kwenye kutuwekea kiongozi madarakani. Haina nafasi tena. Kwa kama kuna kijana, kuna mwanamama, kuna kaka, kuna dada ambaye anaona nina uwezo wa kuwa mbunge sehemu na nikasimama kwa niaba ya watu wangu. Na kazi ya ubunge kaka ni nyepesi tu. Sina majukumu matatu tu ya kikatiba. Kuwakilisha wananchi, la kwanza. Si ndio bwana? Kutunga sheria, la pili. Kuisimamia serikali. Nani asiyeweza? Hata wewe ukiwa mbunge leo unaweza. Hata injinia wetu kule chuo akiamua anaweza. Yoyote akiamua ili jukumu anaweza. Kwa hiyo mimi niwaombe tu majimbo yote watu wakafanye kazi. Si lazima aliyopo arudi bwana. Jipimeni, kiona unaweza dumbukia, ili tupate wawakilishi wazuri, bunge liendelee kuwa ni kachumbari ya maendeleo na usimamizi bora wa serikali yetu. Tumalizie Heri. Miaka 38 ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya miaka 38 kumekuja huu tunazungumza mfumo wa vyama vingi. Na huo mfumo wa vyama vingi umepelekea hii leo kuna idadi kubwa ya wabunge upinzani bungeni. Swali langu dogo tu, na bila shaka ili upo kwenye nafasi nzuri ya kulijibu. Majimbo kama Arusha mjini, Iringa mjini, sasa Mwanza mjini yako chini ya upinzani, Kawe Ubungo yako chini ya upinzani. Sasa huko pote niache. Nichukue jimbo moja tu. Wewe ni mwenyekiti wa umoja wa vijana CCM Ilemela.
na Ilemela jimbo liko chini ya upinzani. Tuna miaka 38 ya chama na mwenyekiti kasema muende mkafanye kazi. Unadhani Ilemela heri ambako wewe ni mwenyekiti wa UVCCM jimbo mnarudisha? Nashukuru sana kwamba kauli yako inamaanisha kwamba nitamke wazi kwamba jimbo hili linarudi. Nashukuru sana. Na sababu kubwa za jimbo hili kurudi ziko wazi kwa wana Ilemela wenyewe. Kwa kipindi chote cha miaka mitano, namshukuru sana ndugu yangu Highness Kiwia, mwana Ilemela mwenzetu. Yeye aliaminiwa na kura za watu wote. Maana huwezi kusema mbunge alichaguliwa na chama chake peke yake. Aliaminiwa na kura za watu wengi wa vyama mbalimbali, akawa mbunge wa jimbo letu kwa muda wa miaka mitano. Na ile ni imani ya wananchi na watu wanamheshimu kwa sababu ameaminiwa na wananchi wenzetu. Lakini yeye mwenyewe anajua kwamba amefeli kisiasa katika jimbo hili. Anajua. Na wanachama cha demokrasia na maendeleo ambao ni wadau wa maendeleo wa jimbo letu wanajua kwamba Highness sasa is no more kwenye jimbo hili. Kwa hiyo ninaamini kadri tunavyokwenda Chadema tu wao wenyewe ndani ya jimbo hili wanaanza kutafuta mtu mbadala wa Highness ndani ya chama kwa sababu wanajua ameperform badly. Haja yangu si Highness kiwia kurudi. Ni CCM kulichukua jimbo kwa maana kwamba anaweza kawa pengine labda kwa sababu ya ugonjwa hajafanya vizuri kwenye jimbo lake. Lakini bado chama chake kinaweza katafuta mtu mwingine wa kufanya vizuri zaidi. Nikusaidie tu. Unajua uchaguzi sisi namna tunavyoshinda uchaguzi tunashinda by record and reference. Kwamba halikuwepo fulani hapa, hii ilikuwa nini? Huyo huyu umeshanaelewa vizuri. Hivyo hivyo ndivyo tutakavyoshinda sisi. Na tumejipima kupitia serikali za mitaa. Umeshanaelewa vizuri. Ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ilemela tunazo kata 9. Katika kata 9 tulizonazo, kata 6 zinashikiliwa na upinzani. Mbunge wa jimbo hili anatokana na upinzani. Umeelewa vizuri. Lakini kwenye serikali za mitaa, CCM ambayo ina mabunge na madiwani watatu tu na haina mbunge. Na wewe unajua nafasi ya mbunge na madiwani katika ushawishi wa local government authority election. Sisi hatuna hao madiwani wala hatuna mbunge, lakini tumeshinda kwa 61% ndani ya jimbo hili. Kwa hiyo inatosha kusema kuwa kwamba kama tumeweza kuaminiwa maeneo ambayo mwaka jana yalipiga kura nyingi sana za kuchagua upinzani kwa nafasi ya ubunge na udiwani, leo tumeaminiwa kwenye serikali za mitaa. Maana yake kama tukiendelea kurekebisha kasoro ndogo ndogo ambazo zitupelekea tukakosa mwaka 2010, sababu ya kushindwa haipo. Lakini niwaambie tu wana CCM Ilemela, nafasi kubwa ya ushindi wa CCM Ilemela itategemeana na aina ya mgombea tutakayemweka. Tukiweka mgombea ambaye anafanana na matarajio ya wana Ilemela, hatuna discussion ya kuhusu tunashindaje. Heri nikushukuru sana. Ndiyo. Nikushukuru sana. Mtazamaji, nafika mwisho wa habari kuu hii leo siku ya Jumatatu. Tarehe ya pili ya mwezi mwezi wa pili pia mwaka ni 2015. Nilikuwa nikitazama katika habari kuu, habari ambayo inaandikwa na magazeti mengi ya hapa Tanzania hii leo kuhusiana na maadhimisho ya miaka 38 ya Chama cha Mapinduzi ambayo sherehe zake zilifanyika hapo jana mkoani Ruvuma, japo tarehe yenyewe ya CCM kuzaliwa ni tarehe ya 5. Bila shaka imefanyika hivyo kwa sababu ni siku ya kazi. Pengine kuwapa wanachama muda wa kuweza kukutana mahali siku ambayo sio ya kazi. Niko naye hapa Comrade Heri. Yeye ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela. Comrade, nikushukuru sana. Karibu sana mara nyingine. Amina, ubarikiwe sana.